tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2022 itabaki kwenye kumbukumbu hapa nchini Kenya, na ni baada ya kuuliwa kwa mwanafunzi anayejulikana kama Purity Wangeci. Mwanafunzi huyo alikuwa anasomea kwenye shule ya Kenya Institute of Mass Communication, na inadaiwa kwamba Purity Wangeci alipatikana akiwa ametupwa msituni huku mwili wake umejaa alama za kuonyesha kwamba aliuliwa kwa kudungwa visu mara kadhaa. Kulingana na habari ambazo zimechapishwa na makachero wetu kupitia ukurasa wao rasmi wa Twitter, inadaiwa kwamba muuaji aliyefanya kitendo hichi cha unyama, kijana anayejulikana kama DJ Flex ama kwa jina la serikali kama Wanyweke Kibungi, kijana wa miaka 24, alifanya kitendo hichi akiwa na marafiki wake wanaitwa Brendan Mushiri na Kanaia Kamau. Wawili hawa inadaiwa kwamba walimsaidia Wanyweke kumuua Purity Wangeci na baadaye kutupa mwili wake kwenye kichaka fulani eneo la Kiambu. Mwili wa Purity Wangeci inadaiwa kwamba ulipatikana ukiwa na alama na kuonyesha kwamba aliuliwa kwa kudungwa visu mara kadhaa. Na najua unajiuliza, why did Wanyweke kill Purity Wangeci? Inadaiwa kwamba Purity na Wanyweke walikuwa wapenzi, walikuwa wanachumbiana na walikuwa wamependana. Hapo ndipo Purity akagundua kwamba Wanyweke alimaarufu DJ Flex ni mhalifu sugu, na hapo ndipo akaamua kuhepa ili kujiepusha na adhari ya wahalifu. Na DJ Flex baada kugundua kwamba Purity Wangeci amejua kwamba yeye ni mhalifu sugu, akaamua kupanga njama ya kumnyamazisha Purity asitoe siri hii nzito kwa watu. Na hapo ndipo DJ Flex akamhadaa Purity na kumwambia kwamba wangependa wakutane ili kuweza kutatua zile shida ambazo wamekuwa kizikumba kwenye mahusiano yao. Na hapo ndipo Purity akakutana na DJ Flex eneo la Kirigiti. Kila asichokijua ni kwamba Purity hiyo ndiyo ingekuwa siku yake ya mwisho hapa duniani. Na maafisa wa polisi wanadai kwamba waliweza kumnasa DJ Flex akiwa amepanga njama ya kuhepa baada ya kufanya kitendo hichi cha unyama. Kisu pia ambacho kinaaminika kilifanya kitendo hichi kilipatikana kikiwa kimewekwa kwenye kiuno cha DJ Flex. Akiwa na marafiki wake hivi sasa wametiwa mbaroni na kesi iko karibu kuanza kufuatiliwa. Well, I'm hoping justice will be served for Purity's family. Man, mapenzi magumu. Anyway, that is it for now. Thank you for watching. Let's meet next time. Bye-bye.